Okay, welcome again to another session. The session today is about physics class 4. We are not to start with the first subtopic, but we are going to start with the second subtopic, which we call a semiconductor. We are left with the introduction of electronics, but we are going to proceed with a semiconductor. So today you are going to see a semiconductor. First of all, you want to know what is semiconductor, by the way. Once we talk about semiconductor are the materials. Are the materials that act as an insulator at zero temperature. At zero temperature. And a conductor at small temperature or room temperature. As the small temperature or room temperature. Here is the definition of a semiconductor. Another definition is in the material, the materials that lie between insulator and then a conductor. Sasa mambo ni there. What do you mean when you say a semiconductor? When we go to the same means something between or something among two things. Kutoka kwa tunazungumzia semiconductor. Maana yake definition yake tunasemaje? Semiconductor material tunasema other materials, high material ambayo yanafanyika wakati mwingine kuwa insulator. Kwenye temperature ambayo ni zero, lakini pia yanafanyika wakati mwingine kuwa ni conductor. So tunapokuwa kwa tunazungumzia insulator, maana yake insulator are the materials that do not allow the passage of electricity at all. But once we talk about conductor maana yake high material ambayo inaruhusu kiasi kinaruhusu umeme kupita pale. Kwa kumbe sasa tunapokuwa tunazungumzia semi maana yake ni material ambayo yanakaa katikati ya insulator pamoja na conductor. Lakini sasa ili kusudi haya material yawe insulator, kuna condition. The first condition is once you turn the material, you can put kwenye temperature ambayo ni zero, kwamba actually hizo semiconductor material zina act as insulator, maana haziwezi kupitisha umeme. Lakini ukichukua hayo material ukaweka kwenye temperature kidogo, small temperature au room temperature, yanaanza ku vibrate. Baada hapo umeme kupitisha, umeme unapita pale. Kwa kumbe sasa hayo material sisi tunaita ni semiconductor. Another definition is what is a semiconductor? Once you be asked to give you the meaning of semiconductor, you say semiconductor is a material that lies between, ni material ambayo inakaa katikati ya insulator pamoja na conductor. Tukiangalia sasa mfano hayo material, we can say we have silicon and germanium. Kumbe example ya semiconductor material ambayo sasa ukiyachemsha yanaacha as a conductor. Lakini yakiwa kwenye zero temperature yanaacha as a insulator. Kumbe hayo material mfano wake ni silicon. We have silicon as an example and germanium. Kama kwa naweza kuandikia 92 practical examples of semiconductor material. Kwa we have silicon and we have germanium. Tukitoka hapo naomba tuangalie types of semiconductor material. How many types of semiconductor material now? Generally we have two types of semiconductor material. Types of semiconductor material. Semiconductor material. Generally we have two types of semiconductor material. Tuna aina mbili za semiconductor material. Tunasema semiconductor material ni yale material ambayo yanafanyika kuwa insulator ikiwa temperature ni zero. Lakini yanafanyika kuwa conductor. Kuwa conductor maana yake inaweza kuruhusu umeme kuflow pale. Kama endapo temperature yake ikiwa ni room temperature. Kwa mfano, nichukua hii silicon, tukaiweka kwenye eneo ambapo temperature ni zero. Yana hii silicon kati as insulator material. Lakini ukichukua hii silicon au germanium, tukaiweka kwenye room temperature. Room temperature inaanzia 25 degrees centigrade. Au tukisema small temperature maana hata kuanzia 10 degrees centigrade au 1 degree centigrade. Yanaacha kuwa ni conductor, maana yataruhusu umeme kupita pale.
So let us see how many types of semiconductor we have. Generally, we have two types of semiconductor. The first one we call elementary semiconductor. But the second one we call a compound semiconductor. Sometimes we call intrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor. Semiconductor. But the second type of semiconductor we call compounds. Compound, or we call extrinsic. Extrinsic semiconductor. Semiconductor. Haya, number 20 na aile aina ya kwanza. Aina kwanza tunaita ni intrinsic semiconductor. The first type is intrinsic. Is intrinsic semiconductor. When you talk about intrinsic semiconductor, tunapokuwa tunazungumzia intrinsic semiconductor, maana nini? Hii tunasema hii ni aina ya conductor ambayo inatokea au ambayo inahusisha element zote ambazo zinakuwa na electron wanne katika shell yake ya mwisho. Kwa hiyo tunasema actually we say that intrinsic semiconductor is a semiconductor which is a purely group 4 element. We can write it this way. When you talk about intrinsic semiconductor, tunasema the pure group 4 element. Group 4 element. Tunapokuwa tunazungumzia intrinsic semiconductor, maana hapa tunaenda kuangalia element zote ambazo zinakuwa zinapatikana group namba 4. Tunajua element group namba 4, element zote ambazo zinapatikana group namba 4 ni zile ambazo zinatengeneza shell kwenye chain wa mwisho wanakuwa na electron wa nne. Kwa mfano, assume we have a silicon. Silicon ni wa 16 kwenye periodic table. Sasa kama silicon ni wa 14. Kwa maana kitu kichoya electronic configuration yake, maana itakuwa 284. Na ukiangalia kwenye periodic table ile ya Helena, huyu hapa silicon ni wa 14. Kwa maana yake nini sasa? Kwa sababu ukianza kuchora electronic structure yake, maana yake shell wa kwanza anakuwa na electron wawili ndio hawa. Lakini shell wa pili anakuwa na electron wanne. Lakini shell wa mwisho anakuwa na electron wanne. Kumbe tunasema sasa element zote ambazo zinakuwa na electron wanne katika shell ya mwisho tunazigrupu au tunaziweka pamoja, tunaziita intrinsic semiconductor. We call intrinsic semiconductor. For example, here I can say example, silicon and germanium. Silicon and germanium. Germanium. Sasa, tukitoka hapo kwenye au another definition, mwingine anaweza kusema, is a semiconductor material which consists of the element which have 4 electrons on outermost shell. Kwa concept kubwa kwenye intrinsic, ni lazima tujue kwamba hapa tunaenda kuangalia element wote ambao wanakuwa na group au ambao wanapatikana kwenye group namba 4, ambao wanakuwa na electron 4 katika shell ya mwisho, kwa mfano kama silicon and germanium. Okay, let us see the second type of semiconductor material. Aina ya pili tunaita Extrinsic maana yake compound. Compound tunasema ni ile element ambayo inatokea baada ya kucombine element nyingi. Kumbe na sisi sasa tunapokuwa tunazungumzia extrinsic semiconductor, when you talk about the second type of semiconductor which we call extrinsic semiconductor, tunasema kwamba when you talk about x maana yake excessive. Kwa hivyo ili kusudi tupate extrinsic semiconductor material, tunasema kwamba this are not pure group 4 element. This is impure group 4 element. Ikiwa ni impure maana yake nini? Kumbe tunatumia kuchukua kitu fulani, tuunganisha na kitu kingine ndio tupate excess. Sasa, definition yake tunasema kwamba is a semiconductor or other materials which occur after a doping process. We say that are the material or are the semiconductor. Other semiconductor which occur or formed after
after doping process. Kwamba tunasema hii ni aina ya semiconductor material. Hapo inatokea, hii inatokea baada ya kitendo cha kudopa. Sasa tuombe kwa tunazungumzia doping. So this is doping. Here is doping. Doping process. Sasa tuombe kwa tunazungumzia doping. Doping maana yake nini? Doping kwa hali halisi. Kwa mfano, assume that you have this is a bottle. Una chupa hii hapa. Nataka nieleze doping. Una chupa hii hapa, umejaza maji safi na salama. For example, under the sun, water here is and whatever. Lakini una chupa nyingine hii hapa, umejaza maji machafu hivi. Haya maji machafu. Sasa ukachukua haya machafu, ukayamimina huko kwenye maji masafi. Sasa kile kitendo cha kumimina haya maji machafu kwenye maji masafi, maanake tunasemaje, hicho kitendo tunaita doping. Kumbe tukichukua sasa, remember, we have talked about engine semiconductor. Sasa kama tuna confirm, tulichukua engine semiconductor ambao ni silicon. Ambao tumejua yeye anakuwa na electron 1 kwenye shell ya mwisho. Sasa tukichukua element ambazo zinapatikana group 3 au group 5, tukaigrupukiza hapa kwenye group 4 elements. Hicho kitendo sisi tunaita doping. Tunaita nini? Doping. Ndio maana tunasemaje? Extrinsic semiconductor hii inatokea baada ya kitendo cha doping process. Sasa kwa mfano, labda tunachukua group 3 elements ambao ni mmoja wapo labda ni lithium au aluminium. Tukadumbukiza group 5 elements ambao tunaweza kusema ambao tunaziita pentavalent elements. Kwa kitu gani ambacho kinaweza kutokea? Kwanza, baada ya kuchukua elements ambayo inakuwa ni group 3 au group 5, tukaidrop kwa group 4 elements. Kitu ambacho tunaweza kupata au hicho kitendo tunaita ni doping. So, Mungu akikuuliza sasa what is intrinsic semiconductor, mwambie kwamba other semiconductor which occur after doping process, which occur after doping process. Nimesema kudopu, maana yake ni kuchukua group 3 element tunazi add kwenye group 4 element. Au tunachukua group 5 element tuna add kwenye group 4 element. Hicho kitendo sisi tunaita doping. Au definition nyingine tunaweza kusema or is impure group 4 elements. Definition ya kuna hata kusema is impure group 4 element. Kwa hivyo kwa tunasema impure, lakini huyu hapa tulikuwa tunasema ni pure. Maana yake nini? Hapa tunaenda kuangalia element group 4 ambazo ni group 4 element. But here extrinsic tunaenda kuangalia element ambazo sio group 4 element. Kwa mfano, tukichukua element ambazo zinapatikana group 3 na group 5, tukazidrop hapa kwenye group 4 element. That condition or that thing or that kind of semiconductor we call it extrinsic semiconductor. We call it extrinsic semiconductor. Or sometimes it's called compound. Sasa kutoka hapo, naomba tukaangalie kitu fulani. What is doping? Tuanze sasa na doping. Watakuuliza what is doping? Akikuuliza doping, mwambie doping is the addition or is a process of adding impurity to an intrinsic semiconductor or pure group 4 element. What I mean is a process. Is a process of adding impurities to pure group 4 element. Group 4 elements. Au, unaweza kusema is the process of adding impurities to an intrinsic semiconductor. To pure group 4 element, or is the process of adding impurities to intrinsic semiconductor. To intrinsic semiconductor. Semiconductor. Kumbe, tunapokuwa tunazungumzia masuala ya doping. Doping nini? Doping ni kile kitendo cha kuadd impurities. When you talk about impurities, remember that. Tumesema silicon na germanium wana electron 1 katika shell ya mwisho. Kwa hiyo ile tunaita ni pure, yuko stable. Lakini tukichukua tu yani group 3 element kwa mfano kama aluminium ambaye yeye katika shell ya mwisho kuna electron 3. Au tukachukua element ambayo zinapatikana group 5. Kwa mfano labda kama tunaweza kusema labda kama phosphorus. Tunafanyaje? Hatukichukua kama labda phosphorus. Kinachotakiwa tunafanya nini? Kwamba huyu yeye anakuwa ni tano, ni outermost shell. Kwa mfano kwenye shell ya mwisho electron wanakuwa watano.
Sasa tukichukua hii aluminium ambayo ina electrode watatu katika shell ya mwisho, tukadumbukiza hapo kwenye group 4 element. Kumbe huyu aluminium ambaye sasa anakuwa na electrode watatu katika shell ya mwisho, tukidumbukiza humo kwenye group 4 element, hawa tunaowadumbukiza tunaita impurities. Kumbe kile kitendo cha kuchukua sasa element inayopatikana group 3, tukadop, tukadumbukiza na element inayopatikana group 4. That condition, that situation or process we call doping. We call doping. Hadi tutakuwa na doping, twende tukaangalia sasa kitu kingine kinachoitwa dopant. What is dopant? Dopant maana yake ni zero impurities. So when you talk about dopant, maana yake ni impurities. Kwa kumbe sasa ambao tunawadop, kwa mfano, tumechukua aluminium ambayo ipo group 3, tukaweka hapo kwenye group 4. Tunachukua element inayopatikana group 5, tukaweka hapo. Kumbe ambao tunawadop sasa hao ndio tunaita impurities. Kumbe when you talk about dopant, tunasema are the impurities added to pure group 4 element. When you talk about dopants, mean that are the impurities. Are the impurities added to pure group 4 element, to pure group 4 element. Kumbe sasa wale elements ambao wanapatikana group number 3 na group number 5, wale ambao tunachukua tunawadop kwenye group 4, sisi tunaita dopants, ambao kwa jina lingine tunaita impurities. Okay, apart from dopants ambao tunasema zile impurity tunazoziadi kwenye group 4 element, group 4 element ni wale elements ambao wanapatikana ambao wanakuwa na electroni wanne katika shell ya mwisho. Kwa hivyo tumechukua element ambao wanakuwa na electroni watatu katika shell ya mwisho, tukadop kwenye element ambao zinakuwa na shell nne au electroni nne katika shell ya mwisho. That element we call dopant. Then apart from dopant, let us see I think which is known as acceptor. Watakuuliza, what is the acceptor? Au acceptor atom. When you turn to acceptor, what is the acceptor atom? Mwambie kwamba acceptor atom are the atoms or elements that receive electron during the doping process. Kwa tunasema kwamba are the atoms that accept or receive our electrons during doping process. Kwa tunapokuwa tunasema accept atom, maana yake tunasema hizi ni atom ambazo zinakuwa zinapokea electroni wakati tunapokuwa tunafanya doping. Doping nimesema ni kile kitendo cha kuongeza element ambayo inapatikana group number 3, tunaongeza kwenye element ambayo inapatikana group 4. Hapo tunachukua element ambayo inapatikana group 5, tunaongeza kwenye element ambayo inapatikana group 4. So that situation in color, we call dopant, doping. Then kutoka hapo kwenye acceptor atom, naomba tuangalie donor atom. When you talk about donor, ukikumbuka nakala tufanye blood group from biology, from 2. Donor, maana tulikuwa tunasema kwamba ni donor group au donor blood group ni yule mtu ambaye anadonate damu kwa watu wengine. Kwa mfano tukisema group 4 kwenye biology, tukisema group 4 anaweza kadonate, anaweza kachangia damu kwa group lolote la damu. Lakini tulikuwa tunazungumzia sisi habari za atom. Hapo ni kwenye semiconductor. Kumbe tunasema are the atoms that donate ambazo zinaruhusu, yani ambazo zinaongezea wengine. So tunasema kwamba when you talk about the donor atoms, tunasema are the atoms. Donor atoms are the atoms. Or is the atom or elements are the atoms that donate electrons during doping process. Kumbe sasa tunapokuwa tunazungumzia donor atom, ni wale element cha atom ambaye ana lose electron, anachangia wengine electron wakati tunapokuwa tunafanya kitendo cha kuchukua impurity tunadi kwenye pure group 4 element. Then apart from that, unaweza kuletea swali hapa, ni moja atakuletea question, watakwambiaje give a reason why the material are being doped.
Explain. I'll give a reason. Give reason. Why are the materials? Why the materials are doped or are being doped? Kwa nini sasa? Kwa nini material huwa tunadoping? Au kwa nini tunafanya doping process kwenye material mbalimbali? Kwa mfano kama tumeona baada ya kudoping tunapata kitu kinachoitwa extrinsic. X maana yake ni excessive charges. Kwa sababu hapa ni moja tu. We donate au we doping in order to increase conductivity of the material. Kwa jibu la hapa kutokana hii swali. Au swali unaweza kaleta kwa namna yoyote. Ili mradi tu uone kwamba ukiona tu kwamba linahusu doping. Maana yake ni kutoa sababu kwa nini material, kwa nini tunadopi? Tumesema doping maana yake ni addition of impurities. Sasa tunapokuwa tuna add impurities, maana yake tunaenda kutengeneza extra charge. Sasa ile extra charge ndio inasababisha conductivity kwenye material mbalimbali. Kwa mfano, naweza nikuuliza kati ya maji safi, pure water na impure water, ya kwapi ambayo maji yanaweza yana conduct electricity? Ni impure. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakuwa na excess of charges. Lakini tukua tunasema pure, maana yake number of electron and charges are equal. Kwa hiyo pale hatuwezi kukawa na free electron or free positive or positive charge. Baada ya hapo sasa utajibu kama ifuatavyo. Ukikuliza swali hili, mwandikie answer. Moja, jibu la kwanza in order to increase conductivity of the material. In order to increase conductivity of the material. Conductivity of the material. Lakini jibu la pili, unaweza kama amesema utoe sababu nyingi. Ila tukiangalia amesema give reason, maana yake ni moja. Ila kama amesema give reasons means more than one reason. Kwa hiyo kuuliza hivyo na maana kama akisema hapo reason maana yake utaje nyingi. Tamwambia jibu la pili. We doping in order to increase the movement of free charges. In order to increase the movement of free charge. When I say free charge, mean that can be positive or can be negative. Kwa kumbe sasa sababu nyingine ambayo huwa inatufanya sisi to drop material ni kwa sababu kwamba tunatengeneza extra charge. Ambayo extra charge inaweza kusafiri kwenda sehemu yoyote ya circuit na kusababisha madhara ya umeme. Kwa kumbe effect ambayo sasa tunaweza tukaipata baada ya kuzopi, maana yake tuna increase conductivity of the material. Ya kwanza, tunaongeza ufanisi wa material kuprocess electricity. Lakini cha pili, tunaongeza ufanisi wa ile charge ambayo tumetengeneza iweze kwenda mbele zaidi. Kwa maana tunasema to increase the movement of free charge. Lakini nyingine ya tatu, utamwambia in order to decrease the electrostatic force. In order to decrease the electrostatic force. Electrostatic force. Kumbe sasa, sababu nyingine ambayo inatufanya sisi to dock material, tunapunguza ile nguvu ya kuzuia umeme usiweze kuflow vizuri kwenye material. Kwa mfano, tukiwa na pure water. Pure water electricity haiwezi kuconduct. Kwa sababu gani? Kunakuwa na force kubwa ambayo inazuia umeme usiweze kuconduct mle ndani. Ambapo sasa sisi hiyo force inaitwa electrostatic force. But lakini tukiadi tu impurities, maana yake ile force ambayo ilikuwa kwenye pure tunaitengeneza inakuwa weak. Ikiwa weak, maana yake haitakuwa tena na uwezo wa kuweza kuzuia umeme usipite ndani ya material. Baada ya kuteki impurities na kuongeza kwenye pure. Kwa hiyo watu wanasema the second reason is we doping in order to decrease the electrostatic force funding between or funding that material. Then another thing apart from here, let us know the difference are between intrinsic and extrinsic. Okay, now let us see the difference between intrinsic and extrinsic semiconductor. Differences between intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. Tunaenda kuangalia tofauti kati ya intrinsic na extrinsic.
Hapo ni swali la msingi sana. Mara nyingi ninapia hapa. Ninaanza kuuliza differentiate. Mtu anakuambia differentiate maana tofauti ni moja. Kwa hiyo unaweza kutoa definition, definition. Lakini akisema like the differences, maana tofauti zaidi ya moja. Kwa sasa utapiga hivi au utapiga hivi. Japo wengi hapa wanatumia ile ya anataja hiki baadaye anakuja anaandika hivi. Ila mimi nakushauri kama zipo nyingi tumia jedwali. Ya kwanza, tofauti ya kwanza tumeshaona intrinsic. Intrinsic semiconductors, these are the pure group 4 elements. So right here, pure group 4, group 4, group 4 elements. Hii ndio tofauti ya kwanza. Sasa ukiandika huko ni pure group 4 elements, maana yake lazima ukaandike nao fanana. Kwa hiyo hapa kama hii hapa ni pure, maana hii tunasema impure. So it's saying impure. Impure group 4 elements. Au unaweza kusemaje? It occur after doping process. Hiyo tofauti ya kwanza tunamaliza. Na tofauti ya pili kati ya intrinsic na extrinsic. Kwamba hapa tunasema the number of charges of the number of electrons and the protons are equal. Have equal number of electrons and the proton is positive. Lakini huku siku zote nitakuelezea kwa maana gani. Lakini huku siku zote the number of electron and the proton are not equal. Can say number of electrons and the protons are not equal. Are not equal. Maana yake hizi hazifanani wala hazilingani. Sasa iko na maana gani? Kwa mfano, acha mtu anachukua silicon, tukamweka hapa yeye kama yeye. Tunajua siku zote at the center of the atom we have two subatomic particles, which is the proton and the neutron. Sasa huyu hapa proton actually huyu hapa alikuwa ni positive. Lakini neutron yeye anakuwa hana charge. Lakini on the surface, on the around of the shell, or on the shell of the nucleus, on the outermost shell of the nucleus, pale tunapata mtu anaitwa electron. Sasa kama electron anapatikana nje ya shell, lakini proton anapatikana ndani ya shell, kumbe tukichukua hii element tukaiweka sehemu fulani labda hata hapa, maana hiyo element ni stable, kwa haiwezi kufanya reaction. Lakini kama tukaichukua hiyo silicon, tukachukua element nyingine labda aluminium, tukiweka hapo zote pamoja zinafanya reaction. Kwa sababu gani? Yule aluminium yeye electron zake ni tatu. Lakini silicon ni nne. Kwa maana yake hapo tayari wataweza kufanya reaction. Kwa ndio maana tunasema kwanza, tukichukua kama silicon, kwa sababu tunasema mfano wa intrinsic semiconductor ni silicon ambao ni group 4 element. Kwa hiyo tukichukua group 4 element, tukiweka hapo yenyewe kama yenyewe haiwezi kufanya reaction. Kwa sababu gani? Proton ya huku ndani na electron zote zinafanana. Kama hapa tulikuwa na positive 4 basi naweza kuwa na electron 1. Ndio maana tunasema yenyewe kama yenyewe haiwezi kufanya reaction. Ili kusudi yale inakifanya reaction na element nyingine, lazima kama moja na positive 4, nyingine atakuwa na electron labda na electron 3. Kama mwingine anakuwa na proton 6, mwingine lazima awe na 5. Ndio maana inaweza kufanya reaction na mshoti ukapata excessive charge. Lakini tunapokuwa tunazungumzia extrinsic, tunasema number of electrons and protons are not equal. Ikiwa inamaanisha nini? Kwamba tunapokuwa tunasema number of electrons na protons zinatofautiana, ni kweli. Kwa sababu gani? Remember that tunapokuwa tunazungumzia extrinsic, maana yake tuna dope material. Kwa kama ilikuwa silicon, tuzi tunachukua aluminium tunaweka hapo. Tukiweka hapo, huyu hapo huwa na 4, huyu ana 3. Kwa actual hizi namba haziko sawa. Kwa maana tunasema kwamba in case of extrinsic semiconductor, the number of proton and electron are not equal, lakini hapo zinakuwa zinafanana. Haya, lakini mpaka hapo tunaendelea. Tofauti nyingine ninasema kwamba the electrical conductivity depending on temperature. Electrical conductivity depends on temperature. Lakini huku electrical conductivity
depending on the impurities added. Electrical conductivity depends on impurity added. Tunakuja kwenye swala zima la material conduct umeme. Huyo hapa anategemea sana temperature. Actually we know that when you talk about semiconductor material, tukija kwenye session inayofuata tutaangalia. Je, kwa namna gani the effect of temperature on semiconductor material? Moja ya sifa ya semiconductor material inasema kwamba once we add or once we increase the temperature, ndipo tunapozidi kupunguza resistance kwenye material. Ndio maana tukasema sasa kwamba kumbe electrical conductivity, uwezo wa umeme au material increase, kiwango ile mchanganyo unapatikana huko namba 4, kuweza kuconduct, kuprocess umeme inategemeana na temperature. Once you increase the temperature, is the way you increase the conductivity. Because once you decrease the temperature, ndipo unapokuwa unazidi kupunguza conductivity. Kwa sababu gani? Ukiwa unaongeza temperature, maana yake unapunguza resistance. Sasa siku zote ukiwa unapunguza resistance, maana yake ukiza ni mdogo, utajikuta umeme unaflow kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunasema kwamba electrical conductivity of intrinsic semiconductor, which are purely defined element, depending on temperature. Depend on what? Temperature. Okay, but here, in case of extrinsic, remember that. Tunapokuwa tunazungumzia extrinsic na tumeshaona kabisa kwamba extrinsic yenyewe ina form inaoka after doping process. Sasa tunapokuwa au electrical conductivity kwenye extrinsic semiconductor inategemeana. Je, hizo impurity ulizoziadi wewe ni group number ngapi? Group number 2, group number 3, group number 5, group number 6. Kwa kumbe sasa electrical conductivity inategemeana na mkulupo wa element unaoadi unapatikana kwenye group number ngapi? Kwa maana tunasema electrical conductivity depends on impurity added. Lakini cha mwisho kabisa tunasema kwamba it have a more practical use, this one, but it have no more practical use, but this one have more practical use. Kwa sasa mimi naendelea kutipo hapa. Kwanza tukuangalia ya mwisho. Ila zipo nyingi. The last one, in terms of intrinsic, this side is intrinsic. So let's say one. It itself has no practical use. Here, I have to make a sound. For some time, to make one. The number of electrons and the proton are equal. Like if we have a more practical use. For some time, once we increase the impurities, and once we drop our impurities to pure group 4 element, we are supposed we just make the material to conduct electricity. How many kumba sasa? Tunakani tunapokuwa tukidogo tu. Labda group number 3 kwa group number 4. Tunasababisha kwamba kunakuwa na charge ambayo inabaki. Sasa inayobaki ndio inakuwa inatumika sana kwenye umeme. Kwa sababu gani? Inaweza kwenda sehemu yoyote. So kama ni electron ambayo tunaita free electron, kama ni proton ambayo tunaita free hole free positive charge. Kwa kumbe sasa kwenye extrinsic semiconductor yenye inatumika sana kwa sababu tunakuwa na excess of charge. Excessive what? Charge. Kumbe tunasema more practical use. Kuzidi au kuliko huyu jamaa ambaye tunamwita intrinsic, ambaye ni pure group 4 element. Haya, baada hapo sasa tukimaliza hapo namba tuangalie how many types of extrinsic semiconductor have. Let's now the types of extrinsic semiconductor. Extrinsic semiconductor. Semiconductor materials. Generally, tuna aina mbili za extrinsic semiconductor. We have two, or there are two. Of extrinsic semiconductor. Semiconductor. Aina ya kwanza, we have P type. We have PR type. Aina ya kwanza tuna P type. P maana yake ni positive type. Kumbe aina ya kwanza ya extrinsic semiconductor tuna P. Lakini aina ya pili, the second type is called N type. Tuna N type.
Sasa tunapokuwa tunazungumzia A ni maana yake ni negative type. Sasa hizi hapa P type, what is P type and the N type? Naomba tuanze na kwanza. Ya kwanza ambayo sisi tunaita ni P type. Tunamaanisha nini tukisema P type? When you talk about P type, tunasema is a extrinsic semiconductor. In which a positive is a charged carrier. Or tunaweza kusema kwamba is a type of extrinsic semiconductor, or is a semiconductor, or is a material which have the excessive positive charge after doping process. Is a extrinsic semiconductor, or is a material. Is the materials which have excess positive charge after doping process. Tunasema high material au unaweza kuanza is a type of extrinsic semiconductor ambao sasa yanakuwa na excess. When you talk about excess, maana ni kumbe mwisho baada ya kudopa charge ambayo inabaki kuwa imetawala ni positive. Ndio maana tunasema P type maana yake ni P positive type. From after doping process ambayo inakuwa imezidi ni positive na sio negative. Lakini tunapokuwa tunazungumzia N type, yenyewe inakuwa ile material which have excessive negative charge after doping process. Kwa hapa definition ndipo nyingi. Au unaweza kusema is extrinsic semiconductor in which a positive are charge carrier. Unaweza kusema hivyo. Kwa sababu tunapokuwa tunazungumzia charge carrier, tutaona hapo mbele kidogo. We see it in detail, which what you mean when you say are charge carrier. Haya. Lakini aina ya pili, the second type we call any type. Tunakuwa tunaanisha nini tukisema any type? Tunasema either material or is a semiconductor or is extrinsic semiconductor. So you can say is the material which have excessive negative charge, which have excessive negative charge. Mwingine anaweza kusema which have negative charge carrier, bado uko sahihi. Which have positive charge carrier, bado uko sahihi. Which have negative charge carrier. Hivi tunapoingia kwenye ile aina ya pili ambayo tunaita any type, tunasema any type hani material au unaweza kusema is a type of extrinsic or is a semiconductor material which have excess negative charge carrier. Kwamba baada ya kumaliza kudopa, wewe utakuja uone anayebaki ni negative. Ndio maana ya any type. Anayebaki hapa ni negative. Sasa ni kwa namna gani? Haya, tukifika sasa hapa tunaenda kuangalia mechanism of P type and the any type. Kwamba ni kwa namna gani tunaweza kupata P type na kwa namna gani tunaweza kupata any type. So let us know the mechanism. Mechanism of a P type. Hapa nitakwambia kabisa na swali ambalo linatoka, swali linatokaje. Kwa hiyo tunaenda kuangalia the mechanism of P type. So let us see now the mechanism of P type. When you talk about mechanism, manake je, tunafanya nini sasa? Mwisho wa siku baada ya kumaliza kudopa, tunaenda kupata positive type. Kama tulivyosema is a material which have excess. Excess manake ni kwamba charge za mwisho ambayo inakuwa ni nyingi zaidi, inakuwa ni positive na sio negative. After we have two types of charge. We have positive charge and negative charge. Kwa je, tunaenda kuangalia mechanism kwa namna gani tunaweza tukaitengeneza P type. Hatua ya kwanza, ili kusudi utengeneze P type utasemaje? When a occur, au tunaweza kusema P type, japo sio lazima, P type occur when a tetravalent element. Tunapokuwa tunazungumzia trivalent element, maana yake ni group 3 element. Au unaweza kaandika tu kwa P type kwa kwa ni group 3 element. Group 3 element ambao tunaita sisi trivalent element. Trivalent element. Kwa mfano, example aluminium. Jamani, group C element ni element kwamba mwisho wa siku au kwenye shell ya mwisho zinakuwa na electron 3.
is doppity or doppity to a pure group of four elements. Group of four elements. How is this nature tetravalent element? Tetravalent elements. An example as silicon. Confirm come up silicon or germanium. Hence, after doping process, there are excessive positive charge. Free positive charge. Kwa hiyo kwanza mechanism inasema kwamba, remember, we are talking about the first chapter of extrinsic semiconductor. Kwamba tuende kuangalia mechanism ya p-type. Kwanza kitu gani sasa wale kinatokea? Mwisho wa siku baada ya doping process tunapata p-type. Wewe upanga kama ifuatavyo. Tunamwambia kwamba p-type kwake inatokea pale ambapo okay when group 3 element. Kama ndio tukichukua element ambayo inapatikana kwenye group 3, tunawadumbukiza. Group 3 kwa mfano kama aluminium. Tunamdumbukiza, tunamdopu kwa element ambazo zinapatikana group number 4. Ambazo group number 4 mfano wake silicon, we call it tetravalent element. Sasa, baada tu ya kudopu, kitu gani kinatokea? After doping process, mwisho wa siku sasa baada ya kumaliza kitendo chetu cha kuchukua huyo impurity ambayo ni group 3 na kumweka kwenye group 5 element, tunaenda kubakiwa na excessive free positive charge. Kwamba baada tu ya kumaliza, anayebaki ametawala ni positive charge. Sasa kama anayebaki ni positive charge, sasa sisi tunaenda kumuonyeshaje? Kumbe tukwambia mechanism wa p-type. Au swali waka na wanaleta na sasa kwamba explain how p-type and n-type occur. Spanish. And the p-type occur when group 3 element trivalent element. Unaweza kutumia group 3 element ukataja mfano wake au unaweza kutumia trivalent element bado tu sawa. Unapokuwa na drop kuidumbukiza kwenye group 4 element. Kwa mfano kama silicon au germanium and whatever. Kitu gani ambacho baada after doping process baada ya kitendo cha kumeza kudumbukiza tunaona anayebaki akitawala ni positive charge. Ndio maana sasa tunamuita P type. Sasa tunaanza kazi. Hatua ya kwanza, maelezo haya ndio naenda kuyahamishia hapa kwa kutumia symbol za element hizo. Kwa sisi tunakuwa na silicon. Unachora kaduara unaweka hapa silicon. Silicon yeye akiwa hivi maana yake tunapata proton wanakuwa ni 4 positive. Lakini electron wanakuwa ni 4 negative. Sasa kwa kwanza tunaweka hapa tunapendekeza je? Tunaweka hapa 4 alafu positive. Tukiweka 4 positive maana yake nini? Tunachukua ile element group 3 tunaidrop hapa tunaidumbukiza huko ndani. Tukidumbukiza remember that huyu hapa na electron wanne katika shell ya mwisho. Kwa maana yake tunachora shell nne hivi. Hivi. Hizo zinakuwa ni tatu. Whatever. Labda tuongeze ziwe nne. Hivi. Kwa tunachukua tunaweka hivi, unachora vizuri. Unachora vizuri. Baada hapo sasa huku unamaanisha aluminium, unamaanisha aluminium ambayo tumesema ni group 3, element. Sasa kama huyo hapo tayari tumemwekea positive ili kusudi waweze kufanya reaction, kwa sababu hata aluminium na yeye ana 3 positive hapa na 3 negative huku nje as electron. Sasa ili kusudi waweze kufanya reaction, maana yake kama hapo tumemwekea positive sisi, maana yake huyu inatakiwa tumweke 3 negative ili kusudi positive na negative waweze kufanya reaction. Kwa maana tukichukua lume tukamdopa huko ndani waweze kufanya reaction na mwisho wa siku tuweze kubakiwa na kitu ambacho tunakitaka. Sasa siku zote shimo hili tukiingia hapa kwenye lesson inayofuata, hii shimo hili bwage inaonyesha ni cause ambayo ni positive charge. Bwage inatokeaje? Tutakuja nikuonyesha in detail. Lakini ukitumia dot hivi this we call electrons. Kwa maana hii
dot iliyokoza hii inaonyesha electron, lakini hata kashimo kanaonyesha nikoa ambao ni positive charge. Sasa tunaanza kudissociate. Haya, tunachukua hapa silicon mapo 4. Tukichukua tukaidosis kama hiyo hapa aluminium moja. Maana kama ilikuwa hapa 4, tunampeleka hapa moja nenda kufanya reaction hapa. Kwa tukimeta hapa maana ni positive. Kwa sisi tunawakisha kwa njia ya shimo. Kwa maana hapa tutaonyesha shimo. Kwa kumaanisha nini? Huyu hapa silicon moja ameenda kwa aluminium. Hatunamchukua tena aluminium hapa, yeye ni negative. Tunamdissociate kwa silicon hapa. Tumdissociate kwa silicon. Kuonyesha kama ni electron, electron ndio aliyetoka. Sisi hapa tunaonyesha kadoti kalikokoza hivi. Twende kazi. Haya, hapa kama walikuwa wanne, mmoja ameenda hapa amebaki watatu. Hatukichukua sisi hapa, hapa alifumuka hapa amebaki watatu. Tukimleta tena hapa moja. Kwa kuwa ni positive, tunameta hapa kwa aluminium. Huu silicon moja tunameta hapa. Kwa kama tukichukua proton moja tukaileta hapa, sisi tunaonyesha kwa njia ya shimo hivi. Kwa njia ya shimo. Lakini tukichukua huyo aluminium, kumbuka hapa alikuwa watatu aluminium. Tumemleta moja, wakabaki wawili. Sasa hapa wabaki, maana hapa tuna wawili hivi. Tukichukua moja tena tukameta hapa, atabaki moja aluminium. Kwa sisi kuonyesha aluminium kwa kuwa ni electrons. Na sisi tumesema electron tunaonyesha kwa doti. Kwa maana yake sisi hapa tunaonyesha kwa doti. Which means mean that we have dissociated one electron here to the silicon of aluminium. Baada hapo tunaenda nafaka. Haya, silicon walikuwa proton wanne. Ameenda hapa mmoja, ameenda hapa mmoja. Kwa hapo mbaki wawili. Sasa tunamchukua tena hapa wale wawili, tunaleta hapa mmoja wao. Kwa hiyo tunamdissociate kwa aluminium. Kwa maana yake tunamuonyesha kwa njia ya shimo hivi. Baada hapo tunakuja. Remember, aluminium electron walikuwa ni watatu. Tumeshatumia wa kwanza, tumeshatumia wa pili. Kwa hapa tutakuwa mbaki moja, moja tu. Sasa huyo moja tunamchukua tena huyo moja sisi, huyo tuje naye huyo moja. Tunamdissociate kwa silicon. Kwa hiyo tumeleta hapo ili kuonyesha kwamba electron yameenda kwa huyu, tumemtoka kwa huyu. Tunaonyesha kwa njia ya doti. Doti hiyo iliyokolea hivi. Ikiwa na maanisha electron. Baada ya hapo electron aluminium mamilisha electron wake wameisha. Lakini hapo sisi tumetumia kwanza, wa pili, wa tatu. Ikiwa na maanisha ni proton. Sasa bado watatu, bado mmoja. Sasa huyu mmoja tunamweka hapa hapa kwa mwenyewe. Kwa hiyo tunamweka hapa. Sasa huyu aliyebaki, huyu peke yake, huyu aliyebaki mmoja, sisi huyu. Huyu ndio tunamuita excessive positive charge. Ambapo tunamuita ni free charge. This one. Huyu aliyebaki, huyu ndio tunamuita excessive positive charge. Ambaye sisi sasa huyu, hata kama ukiconnected power supply yoyote hapa, utajikuta huyu anaweza kuzunguka sehemu yoyote kwenye material yale. Kwa ndo maana tunasema kumbe ile excessive positive charge au excessive negative charge ndio inayosababisha conductivity ndani ya material, kwa sababu inakuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote. Kwa kumbe sasa tukisema, because remember this is positive, hii hapa ni positive, kwa sababu tumesema cause hii duara ni positive charge, kama ambayo ni proton hii hapa imeelekea kabisa positive. Kwa maana tukiconnect tu power supply ya aina yoyote sisi hivi. Remember this is positive. Kwa kukiunganisha hapa nyaya kwenye material, manake itakuwa positive, lazima hapa itakuwa negative. Hapo hivi ndio itakuwa positive. Kiunganisha hivi. Kwa hiyo tutajikuta kwamba kunakuwa na flow ya umeme ndani ya material, kwa sababu huyu hapa ni free excessive positive charge. Excess positive charge manake sometimes we call a free positive charge. Kama tunaenda free positive charge au free hole positive charge. Free positive charge. Manake nini? Huyu anaweza kuja mpaka hapa. Akija ni positive, akikutana na negative tayari wana undergo law of electric charge. Ambapo nasema like charge power and like charge attract each other. Kwa hivyo jikuta kuna continuity ya flow of current ndani ya conductor ya material. This is negative, this is positive. Kumbe sasa tunakumbuka tunasema kwamba the free positive charge is responsible to conduct electricity in the material. Kwa hivyo tunakumbuka tunasema free Positive charge is responsible for conduction or conductivity of electricity in the conductor of the material.
That's why. So let us see the second types of extrinsic semiconductor. Kwa hapa sasa tunaenda kuangalia mechanism ya any type. Mechanism ya any type. Kwa nini hapa tumeita p-type? Tumeita p-type kwa sababu tunaona baada ya doping process tunaenda kupatiwa na moja positive ambayo amezidi excessive. Huyu hapa aliyebaki amezidi. Kwa ndio maana tunaita ni p-type. Kumbe sasa tunatengeneza tukiangalia any type. Maana after doping process ambayo inaenda kubaki ni negative charge. Ha, let us know the mechanism of N-type. Sasa tunaenda kuangalia mechanism ya N-type. Kwa namna gani tunaweza kubaki tukapata N-type after doping process? Kwa mbele kusudi tupate N-type, tunasema unaanza kama kawaida. Kwamba when N-type occur, when. Sasa hapa tunaenda kutumia pentavalent elements. When you talk about pentavalent element, manake ni element ambazo zinapatikana group 5. Kwa tunasema occur when the pentavalent elements. Pentavalent elements. How to make a group 5? Group 5 elements. Group 5 elements. Kwa mfano kama labda phosphorus. For example, for us. Au nachukua element yoyote ambayo inapatikana group number 5. Element yoyote ambayo inapatikana group number 5. Kwa mfano kama phosphorus, which is P. Aya, tuna mdop. Dop in 2 group 4 elements. Group 4 elements. Ambaye group 4 element sisi tunamuita group 4 element sisi tunamuita sometimes we call tetravalent element. Tetravalent element. For example, silicon. After doping process. There is excessive negative charge. Kumbe sasa tunapokuwa tunazungumzia mechanism ya any type, hii inakuwa mechanism ya any type tunaipataje? Tunaipata tunasema occur when inatokea pale ambapo tunachukua element tunapatikana group number 5. Baada hapo tunamdopu na ile mchango unapatikana group number 4. Kwamba baada tu ya doping process kitu ambacho kinaanza kubaki ni negative charge. Sasa kumbe inaobaki kwa kuwa ni negative tu hakuna positive. Ndio maana tunasema any type. Kwa namba tukaangalia sasa diagrammatically. Okay, sasa namba kuonyesha illustration about the mechanism of any type. Sasa mechanism hapa tunaanza. Hatua ya kwanza tunamchukua huyo pentavalent kwa mfano kama first phosphorus. Kwa sisi hapa katikati hapa au tunaweza kuisogeza kidogo na isogeza kidogo chini. Kwa hiyo kisogeza huko chini maana yake itakuwa tunaiweka hapa katikati. Unachora duara zuri hivi. Unamaanikia phosphorus which is P. Huyu phosphorus mwaga na kwaga na protoni ni 5, half na electroni ni 5. Kwa sisi tunafanya ni haya, tunasema tunatengeneza. Remember that ile pure ambayo ni group 4 element silicon, yeye ana proton 1 katika shell ya mwisho au electron 1 katika shell ya mwisho. Kwa maana yake lazima tunaandika ile namba zake hivi. Baada hapo tuna attach huyu. Namchukua silicon na mweka hapa silicon. Namchukua silicon na mweka hapa silicon. Unamweka hapa silicon. Silicon. Baada hapo sisi ndio hapo tunaweka. Remember that. Kwa kwanza tunaangalia lengo letu sisi ni kupata electron excessive negative charge. Maana yake huyu hapa katikati sisi tunamwandikia 5 negative. Maana yake ni electrons.
Hasa kama hivyo tunamwandikia negative 5, maana huyu inatakiwa hatuwezi kumwandikia tena negative 4. Kwa lazima tumwandikie 4 positive. This way. Kwa hivyo tunaandika positive negative. Kwa hivyo tunaanza kujisociate zinakubali kufanya reaction. Kwa sababu moja itakuwa positive, nyingine negative. Kwa tunaanza, remember that. Kitu ni kile kile kwamba fanye kuhamisha electron kumpeleka kwenye element nyingine kwenda kumtoa. Tunatumia dot. Lakini kama ni positive charge tunatumia shimo. Kwa hivyo tunaanza sasa. Tukimchukua huyu hapa wapo watano, tukimdissociate au tukamdrop kwa silicon moja. Maana yake sisi tunaonyesha kwa njia ya dot iliyokolea hivi. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba electron moja ameshatembea kwenda kwa silicon. Haya, silicon wapo 4 proton. Kwa hivyo tunachukua positive moja ambaye ni proton moja, tunamleta kwa phosphorus ambayo ni pentavalent element. Kwa kuwa sisi tunahamisha huko ni positive charge, kwa hivyo tunaonyesha kwa njia ya shimo. Kwa tunaweka hapa shimo. Baada hapo tunakuja. Hapa amebaki wanne, ameenda kwa moja, amebaki wanne. Kwa hivyo hawa wanne tunachukua tena moja tunamleta hapa. Kwa hivyo tukimleta moja hapo, tunaonyesha kwa njia ya doti. Kumaanisha nini? Electron. Baada hapo, huyo hapa silicon, walikuwa wanne, maana yake atakuwa amebaki watatu. Kwa hiyo kwa hawa watatu, anataka kuondoa mbaki watatu positive. Tunaleta hapa moja. Tukileta hapa moja, tunaonyesha kwa njia ya shimo. Hivi. Tunamaliza, tunakuja. Hawa hapa walikuwa watano. Tumewatumia wawili, kwa hiyo wamebaki watatu. Haya, moja tunamleta hapa kwa silicon. Kwa hiyo tukimleta hapa kwa kwenye electron, tunaonyesha kwa njia ya heavy dot. Ikiwa inamaanisha electron. Baada hapo, haya. Hao ambao ni silicon, moja, mbili, tumetumia wili. Kwa watakuwa wamebaki wangapi? Watakuwa wamebaki wawili. Kwa hapo watakuwa wamebaki wawili. Kwa tunamchukua tena moja tunamleta hapo kwa phosphorus. Kwa tunamwonyesha kwa njia ya shimo ambayo tunaita ni hose. Hose means positive charge. Haya, kutoka hapo tunakuja. Phosphorus walikuwa electron wapo watano. Tumetumia moja, mbili, tatu. Kwa bado mbili. Kwa sasa, moja, tunachukua tena hapa, tunameta hapa kwa silicon. Kwa tunaonyesha kwa njia ya a heavy dot. Hivi. Sasa silicon walikuwa ni wanne. Kwa tumetumia shimo la kwanza, proton wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa bado moja, ili kukamisha wewe wanne. Kwa sisi tunaonyesha, tunaleta hapa. Kwa tunaonyesha kwa njia ya shimo. Sasa, silicon wameisha proton. Ila tukiangalia hapa electron wa phosphorus. Haya, ni moja, mbili, tatu, nne. Ila sisi hapo hapo watano. Kwa hiyo atabaki moja. Huyo moja ataenda direction yoyote. Kwa hiyo naweza nikamwandikia hapa. Hivi. Kumbe huyu sasa ambaye atafanya reaction na air, maana hatafanya reaction na silicon. Kwa sababu gani? Silicon wameisha. Kumbe huyu anayebaki sasa after topping process. Sisi tunaita free excessive negative charge. Excessive negative charge ambayo sisi tunamuita free negative charge au free electron, yote ni sawa. Hivi sasa, kumbe huyu anayebaki huyu ndiye atakayekuwa responsible for conducting umeme ndani ya material. Tukiconnect hapo kwa supply, remember this is negative. Kwa tukiconnect hivi, manake huku tukiconnect huku upande wa huku ambapo ndio tunakuwa na free electrons, manake huku tukamwandikia hapa itakuwa positive, hapa negative, ili kusudi aweze kwenda go over electroscope. Kwa sasa tunaconclude, tunasema kwamba the free negative charge of free electrons is responsible for conducting electricity. Tunaconclude sasa, tunasema kwamba the free electrons or negative electrons is responsible for conducting or for conductivity. Free electrons is responsible for conductivity of conductivity. It is a interactive. Sasa kwa nini tunaita N-type? Tunaita hii type kwa sababu tumeona baada ya kufanya doping process tumebakiwa na electron ambayo ni negative charge. So kama tunabakiwa ni electron ambayo ni negative charge, kwa maana hiyo tunaita any type. That's why you call any type. So thank you for watching.